Sasa tuzamie kapu la biashara. Serikali imeanzisha mradi wa shilingi bilioni 15 kuhusu kubuniwa kwa nafasi za ajira unaolenga zaidi ya vijana alfu 50 kutoka kaunti 17. Katibu mwandamizi katika wizara ya Habari, Teknolojia ya Mawasiliano Nadia Ahmed Abdalla anasema mpango huo ulioko chini ya mradi wa ajira na utoaji wa nafasi kwa vijana nchini wajikuze unawapa vijana ujuzi ambao wanaweza kutumia kupata kazi, kuanzisha biashara zao na pia kuajiri watu wengine. Mradi wa ajira na utoaji fursa kwa vijana kujikuza nchini ni mradi wa shilingi bilioni 15 unaofadhiliwa na serikali na Benki ya Dunia na unaolenga wale walio na umri wa kati ya miaka 15 na 29 na ambao wamehitimu kidato cha 4 na chini. Mradi huo wa miaka 5 unalenga kukuza ajira kwa vijana, kusaidia kubuni kazi na kuimarisha utunzi wa sera kuhusu vijana. To get skills. Inafundisha vijana kuwa kazi ni mahali popote. Ukiwa na mikono yako miwili, ukiwa unaweza kuona, ukiwa unaweza kusikia, ni muhimu sana uchukue skills ambazo unapewa. Katibu mwandamizi katika wizara ya Habari na Teknolojia ya Mawasiliano Nadia Ahmed Abdalla, ambaye aliongoza ujumbe kutoka kwa idara ya vijana ili kutathmini maandalizi ya wanaotoa mafunzo kurejelea mipango ya kutoa mafunzo kwa vijana baada ya shughuli hiyo kusimamishwa kufuatia kuzuka kwa maradhi ya COVID-19, alisema mpango huu unawapa vijana ujuzi ambao wanaweza kutumia kuanzisha biashara zao na pia kubuni nafasi za kazi. Mtandao link yake, unaenda online, you apply for it, and then they have a mechanism, a process that automatically picks people. You get picked on a software. Awamu ya 4 ya mafunzo na wanagenzi iliahirishwa mnamo mwezi Machi kwa sababu ya janga la COVID-19. So we are basically looking at even reviving the economy. That is the whole idea about KIOP. Getting employment for yourself and also trying to employ other people, other young people along the way. Kufikia sasa vijana 32,124 wamepata mafunzo katika sekta rasmi na zile za jua kali, huku miongoni mwao 75% wameshapata ajira.